kama uganda museveni hatujui amepita hatujui amefanya nini lakini ni yeye anaelekea kushinda god the king could never come thekine kuwa na mfalme amekuja kukalia kiti israeli bila mungu kukubali iniwo mkono sema bwana asanti kwa kuniruhusu nifurahie baraka zako But in the same note, Elijah now, instead of praying for God's blessing, you know, the prophet, like I am doing today, was supposed to be a voice that brings fruits in the land, that brings honor in the land. Heshima is the nabi. lakini mungu akafunua kwa elia nimechaa tarakiwa na Waisraeli. hawanipendi vile walinipenda mwanzi ai upendo ule, ule. Endo ule wa kwanza upendo uleule sitaubadirisha you have forsaken to the church of ephesus i know your works you do good you appear like committed but it seems to me you are not committed why? You have left the first love. Let us repent that we no longer love God the way we used to. Let's consider that. Revelation chapter 2, verses 1. Can we just read all of us around? Consider that that is exactly how it was with the Islam. but Israel had gone for the church This that you hear, you see God says there are still people who are very committed in church. they give themselves in church, they support the church. they say even hamukubali watu waovu miongoni mwenu mawazo ya utakaso na usafi imejaa katika roho zenu lakini mungu anasema there is something that cancels all that kuna kitu imeondoa kuna kitu ambayo itafanya baada ya hiyo kazi yote mawazo ya, mazao yako ipotee uendelee kukaa mbere za bwana lakini anasema nitaondoa quickly, the nitaondoahe nafasi ya kuongozwa itaondolewa lamb stand stands for the prophet for the priest, for the pastor. thepastkanisa letu kanisa la mwisho hata wakochei mungu aondoe wanajiondoa Fellowship dies. May the Lord give us grace in the mighty name of Jesus. Love is no longer what brings us together. And that's what Elijah was telling this man, King Ahab. hawampendi vile walivyokuwa wanampenda roho zao zimeondoka kwa kuabudu kwa kweli na wameabudu sanamu lakini kwa bahati mbaya ama mzuri ama kwa jia ile anataka nikusaidie uelewe ahab alikuwa amelala usingizi hata kama alikuwa anointed na usingizi wake ulitokana na kwamba alioa jezebeli alioa nani jezebel today maybe because of time na tusikose nafasi ya kuomba sitaendelea sana kwa line hii lakini nataka uone ya kwamba mungu bado anaona kazi zako Poly poly, you can write that down. Number one is that remember therefore from where you have fallen repent and do the first works. First works means do whatever you do because you love God and not because of any reward. Fanya chochota unachofanya, si kwa sababu ya kulipwa, si kwa sababu ya baraka si kwa sababu ya hechima fanya kwa sababu unampenda mu. Sema Bwana nipe neema. Na Mungu anasema ada am speaking individually. If the Lord indeed will bless us then we must repent at individual level. Jipime. Wewe ndio unahitaji urejesho. Mimi ndio unahitaji urejesho. Ni jipime. Nione jinsi ninavyofanya huduma ninavyomfanyia mungu kazi what is my motivation waisraeli wakaabudu sanamu lakini walipenda pia kupereka dhabihu zao na mungu akazikataa inea mkono sema bwana nipe nehema dhabihu zangu zizifika wakati utazikataa So he says unless you repent. And the Bible says Ahab was a man like unto us. We can go back to James now. Ahab was like a man like unto us. Alikuwa mdhaifu kama sisi. Kwa bahati sijui ni kwa nini hii neno linakuja. Kwa chie moja akanaswa na yeye. Alipoeza kuleta mvua ama maji a moto mara ya kwanza aritisha moto mlimani tu aliomba mvua ikanyecha vile tu bidii ile alitumia sitaki kutumia nafasi hiyo sasa ya vile aliomba hiyo tutaifikia siku ingine lakini vile tu aliomba kwa bidii mvua isinyeche akaenda kwa ahab sasa uone sauti akaenda kwa ahabu akamwambia tukutane mulimani tukafanye dhabihu na israeli sasa tuweke mikakati na madhabahu mbili moja ya mtu anaitoa yawe mungu wa kweli na hiyo ingine miungu yenu

jipatie nafasi ya kulisoma ili olielewe hayo ninayoyataja maana sitakuwa na nafasi ya kutaja hayo yote so lakini sasa tufike mahali tuko mtu huyo ambaye amekaa ame mbele ya mfalume mtu huyo ambaye ameambia mungu usinyesha mvua hakunyesha mtu huyo ambaye amesimama tena ameambia mfalume mvua itanyesha na inanyesha mtu huyu ambaye anaambia mfalume amuru watu wote waende kwa madhabahu It is very unfortunate kama saa hii ninaitana kwa haya madhabahu angalia hiyo work Whoever to this voice. Restoration is your portion. kwa sababu baraka zinatoka kwa mungu si muhubiri lakini atakayepata neno la kumwezesha kuleta urejesho basi hatapata kwa mungu atapata kwa nabii neema iwe Na natuombe wiki hii mungu atutenganishe na kazi zetu mungu akitenganisha roho yako na kazi yako itabarikiwa uchangae maana utaasha kuona kazi yako kama sehemu ambayo inabariki aa uh, utaasha kuona uh, uh, your work as the, the source of your livelihood shida ile ambayo tuko nayo ni hiyo mungu atupe neema inoo you know, unasema bwana najua sifauru kwa sababu ya bidii yangu sifauru kwa sababu ya kazi yangu sifauru kwa sababu ya mahali kwa sababu ya ajira nafauru maana nimebarikiwa ni na baraka yako haina huzuni sasa nibariki kweli kweli na mimi nasema bwana akubariki kweli bwana akuondolee uovu wa magonjwa unajua siri ni hii kuna mtu anatumia pesa elfu ishirini kulipa hospitali asipoenda kupeleka hizo pesa hospitali hiyo pesa iko kwa hazina yako na ninaomba mungu atuondolee hiyo mtego wa shetani wa kupeleka pesa zote hospitali katika jina la yesu nasema atuondoe kwa huo mtego tubarikiwe na tuwe na uponyaji katika nyumba ya mungu na We said in Jeremiah 30, verse 17, I will restore your health. There is no money that can restore health. There is no operation that can restore health. There is nothing in the medical language that can restore health. What they do in Aitua intervention, Kuzuya Uchungu. Na mimi sitataki kuzuiwa uchungu nataka uponyaji katika jina la Yesu. Romota makozi yako dabuyana mata. Rekameta mokoza yako domiatana. Ya healing is my portion. Declare that healing is my portion. Healing is my mother's portion. Healing is my children's portion in the mighty name of Jesus. Celebrate the Lord in the mighty name of Jesus. Lakini sasa turudi kwa huyu mtu wa Mungu andiko lile oh no, no signal imedead hiyo nitajaribu kama iko Let's go to the next portion of consideration Sikia elija sasa alienda akachificha mahali vile watu wengi saa hii baada ya mwaka tunaita mgumu na mzito sana ukienda kazini uangalie vile stoko yako iko chini unasikia nikana kwamba mungu alihama kwako i have some good news god restores not from what you have but from his resourcefulness in heaven in the mighty name of jesus christ Nataka kusema Mungu Mungu ku restock your chop. Ni kama kufumba na kufumbua jicho. Na ninaomba akusaidie uone hivyo katika jina la Yesu. The restocking of your chop is a restoration that God decrees. I will restore your fortune. Nasema Jeremiah 30:17 and 18, may the Lord restore your fortune. Na hiyo ndio israeli ilifanyiwa nabii alifanya mvua inyeche na mvua ikinyecha Biblia inasema ya kwamba mbegu zote ambazo ziko chini zitamea na mungu akielekeza mavuno ni mengi katika jina la yesu naomba mbegu zako zipate mvua na umande wa binguni wakati huu ambapo tunasema urejesho did you know it is only by gods reign. na tukianza na mvua ya roho mtakatifu iniwamsema mvua ya roho mtakatifu mvua ya roho mtakatifu sisemi mambo ya mbegu leo lakini elija baada ya hiyo kazi mzuri namna hiyo akasikia sauti kama ulivyofanya mmoja wa hawa manabii 450 hapo mlimani nitakufanya hivyo kecho tukishafanya kazi tukisha kuwa na wakati mgumu tukisha jua mungu anakuja hatuendi kupumzika tunakaa kecha tumsikie tena katika jina la yesu ameondoa covid 19 si wakati wa kuketi kura na kunywa kuna mabadiliko mengi yatakuja mazuri lakini si wakati wa starehe na kusherehekea ni wakati wa kusikia mungu anataka nini na maisha yetu sisi tuliowateule sema mimi niliyomteule na tukiendelea na this prophetic service elewa ninaongea nina na watu wanaoitwa wenye haki mtu ambaye anajifahamu si mtu ambaye anatafuta identity yake If you are really identified with god na ni wewe alikuwa anasema katika kanisa la efeso ya kwamba kazi zako ni mzuri umekataa wale waovu hata kama upendo umepungua bwana anataka kukurejesha tena katika nafasi hiyo kwa jina la yesu Saidia in the name of Jesus So consider this Elijah akatoroka. Lakini kwa sababu hakuwa God could not let him die. May you not die before your time in Jesus name. I say may you never die before your time in the mighty name of Jesus. Receive grace in the name of Jesus. Lift your hand and say, napokea mafuta mabichi yatakayonichikilia siwezi kufa kabla ya wakati wangu huu si mwaka wako wa kufa tuache hii sauti ya kudanganya watu i dont believe it i refuse it hata vile wachungaji wanakufa hata vile watu wa maana wanakufa wakati mwingine utaelewa haya ni majira ambayo adui ameinuka kiwango kikubwa sana katika jina la yesu God is not confused. mungu hawezi ondoa majemedari wote ambao wangetayarisha watu kwa sababu ya siku za kurudi kwa mwana kondo iisnot trum o very aeve

his father the sibling, watu watano kijana mmoja na wakiwa na musichana rafiki yake utaona roho ya jezebeli tuondokee saikoroca wakati mwingine tuanze kufikiria kama watu walio na roho wa bwana katika jina la yesu receive the grace. we must come back to the niece. we must come back to the altar. Erija badala ya kurudi kwa madhabahu alikibizana na, na, na ahab hakuna uchujaa ambayo iko ukijabarikiwa na mtu na mungu na watu wa dunia wanakufikia makofi kila sana kila wakati huo si uchujaa maneiba wote wanaona vile umejenga nyumba mzuri wanaona vile umenunua gari mzuri mpaka unaanza kucherewa na kuelewa ya kwamba mungu ndiye chanzo cha baraka hii receive grace receive the help of god i say we receive the help of god in the mighty name of jesus elija akapata hiyo sauti sikia akajificha akafanya nini akajificha One deception. inuwa mkono sema bwana ninajua si mimi peke yangu nimebaki wakati huu kwa sababu damu ya yesu inafanya kazi yake hata siku ya leo kulitayarisha kanisa kwa sababu ya harusi ya mwana kondoo nisaidie nijitayarishe nisiondoke ulimwengu huu kabla ya wakati wangu na ikiwa sija jitayarisha vizuri receive that grace in the mighty name of jesus consider this mungu akamkuta tunasoma pale nini let's consider again that one First kings chapter tunasomapale ninitsdag934 ukisikia watu wakianza kukusifu nakusema vile mungu amekutumia unakumbuka ile maombi tulifanya maombi ya nguvu mungu anakutumia sasa bwana nipe neema unyenyekee uende chini ya mikono ya watu ubakishe mkono wa mungu juu yako jina la yesu nasema bakisha mkono wa mungu kama jabezu the lord resists the proud and he gives grace to the humble. mungu huapinga wenye kiburi after every success and good thing that the lord is giving us anataka pia akupereke zaidi ya hapo siusalimie watu wawili ya hewa uambie kama unafikiri uko juu kuna juu ingine haujui ninaambia hata wale watu wananitazama huko unafikiriaga uko juu kuna juu ingine ambayo hauijui na kuna ingine iko juu na kuna juu ile ambayo tunaendaga ambayo haikai kama juu za hapa chini nipe neema bwana naumpigie makofi sikia Elijah, when he had it smao manto ya elija ilikuwa unajua oride ni kama amemalizana nayo alo ni kama amemarizana ameenda ameambia mungu kitu nagochea kutoka saa hii ni death certificate ambia watu wawili wacha kujiadikia certificate kuna watu watakaofanya hiyo kazi ukimaliza kazi yako lakini mungu akaiheshimu akaambia elicha lakini kwa sababu mimi siwezi kuja kutiana mafuta basi i will agree with your early retirement abia watu wawili retire wa huduma kabla ya wakati wako maana utakufa pia kabla ya wakati. Na watu wengi wasikie hiyo. When you start telling God now, nimechoka, nasikia sitaki, siendi, I am speaking the word of God. Retire if really God called you. Na munisikilize vizuri. If where you are serving God, really it is God who called you ukiambia mungu ukianza kuambia watu nimechoka sitaki na kuambia mungu atakubali na kwa kuwa hauna shughuli nyingine hapa duniani basi enda tutakutana baadaye tutakukuta huko huku mko anasema bwana nipe neema na wewe ambaye unasikia unataka kwenda na kupatia salamu sahihi pereka salamu zetu katika jina la yesu muangalie Demand... oh, no, no, no. demonstrating. Elisha amejificha for a big period of time haulizi mungu haulizi mungu nifanye nini hata amechaasahau hatujapokea roho wa uoga hatujapokea roho wa uoga tumepokea roho wa nguvu receive the power in the, mighty name of jesus. I say receive the power in the mighty name of jesus nambe to pia hata kama wewe ni muombaji namna gani usipita mipaka uanze kuomba maombi ya kijingajinga jinga. kama umechoka pumzika Habari ya kwenda kupumzika binguni muachie Mungu. Ambia watu wawili hivyo, pumzika yako ya hapa duniani ili ya kwenda kupumzika binguni achia Mungu. Nasema achia Mungu kwenda kupumzika binguni. By the way, nimekuwa nikiwaza na nikifikiria baada ya kusikia mhubiri mmoja hapo zamani yani anasema, "Na sasa kama kazi yako haija hapa duniani, uende binguni mapema, utaenda kufanya nini?" utaenda huyo mhubiri si mimi ni mhubiri alisema utaenda ukae mbinguni kama cabbage ambayo imekosa customer neema itufikie katika jina la Yesu nasema neema itufikie katika jina la Yesu Elijah the mantle was supposed to be used properly and well to release people from their bondages lakini hana kazi nyingine ya kufanya anajifunika ana, jifonika, ana anatumia Elisha eish alipoletwa kitu ile alichukua ni hiyo elisha alikuwa amechokeshwa nayo naitwa manto yeye alianza kujikomfoti na manto mungu hajakupatia nguvu yake ujikomfoti mungu haajakupatia blessing zake uanze kujifariji na kujihisi wewe ni wa maana sana Receive grace and be a blesser in the mighty name of jesus ukiona mtu amechaanza sasa kutumia manto vibaya muhesabie siku hata kama hataenda mbinguni atapigikia ha duniani tumhurumie huruma za watu haziwasaidii katika jina la yesu nimemaliza demonstration na makofi. And because of time Rather. tusome sasa tukimbie hapa kidogo so it was when Elijah it alisikia mungu nataka usema uwepo wa mungu ukawa kwa wingi na akamuuliza unafanya nini akafunika uso wake kwa hiyo nguo ingekuwa inafanya kazi huko mtu mwenye nguvu kama wewe ikiwa hakuna kitu ingine unafikiria isipokuwa kununua kiatu kununua nguo ingine ile iko fashion kwa soko sisemi tuzivae saile utaniona nasuti useme nilihubiri nitahubiri na niivae lakini hiyo sio mawazo yangu bwana asifiwe And my point is this. Twende chini sasa kanda. Kimbia kidogo. Tukimbia kidogo. And he said, I have been very zealous for God. For the God of all. Sasa uko zealous na uko kwa cave. niulizie watu wawidi. Unafanya nini kwa pango. Kuna kazi kwa pango. unaona anasema niko. Ate nimekua na bidii sana kwa mungu ukichaomba enda ukafanye kazi ukishatokewa na mungu enda ukadhihirishe kutokewa na, na mungu na that is hen wegetaesotion tukishakutana na yeye madhihirisho ya urejesho na ninakutangazia katika jina la yesu ukutane na mungu wakati huu na usikie sauti yake alafu utoke ukafanye kazi usifarijike kwa kath tuondoke kwa zone katika jina la yesu Consider this, and he said, "I have been very zealous to look at your because of the time." Then the Lord said to him, "Listen." He wanted to go ahead. He wanted to go to heaven. He wanted to go ahead. Hataki guru denu Wacha uniskirize vizuri, my dear sister. Wacha na uniskirize vizuri, my dear brother. Ikiwa jiaida unaenda na yasiyamu na unaomba kusaidie. lazima atakupindua tulisoma katika habakuk nitakaa mahali pangu pa kukecha nikikochea nio nione atakavyoniambia ataka ili nijue nitakavyofanya ili nijue nitakavyojibu atakapokuwa ataka akinirekebisha lord kwa hivyo huyu mtu wa mungu pamoja na hiyo yote alikuwa nayo akafika wakati wa kurekebishwa akaambiwa rudi nyuma akageuka na kurudi We shall continue that portion next week aliambiwa maana kazi yake haikuwa imefika imekwisha na hiyo ndio nataka usikie mpaka mungu akwambie kazi yako imekwisha akaambiwa utaenda go return On your way to the wilderness of Damascus. Usijiulize unafanya nini kwa hiyo jangwa yote kwa muda huo wote ikiwa kuna kitu mungu anataka usikie kwa hiyo jangwa nipenema, Abia, bwana Nitoke ja siri ya kutoka jangwa ni mungu kukuongeresha ujue utaitoka namnagani akaambiwa utaenda ubariki watu wangapi watatu anoint hazael as a king of syria anoint jehu of ofichi as king of israel na elisha because of time brothers nataka tufike hapo wazo langu la mwisho likiwa hivi jezeberi sauti yake ilitoka wapi jezebeli alipoolewa na huyu ahab alikuwa binti mfalme na alikuwa kuhani wa miungu nilitaja kidogo last time sauti yake ni ya mtu ambaye anahudumia madhabahu inaitwa ashtoroth elijah amemalizana na madhabahu ya baali na hiyo haina kitu maana oridi imeshajulikana jehova ni mungu shetani hana shida na ushuhuda wakati mwingine useme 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 lakini hakuna kitu inaendelea Ashtoroth alikuwa mungu aliyehitanishwa na fertility ama mambo ya mazao na pia alitanishwa na mambo ya vita sema mungu nipe neema kwa hivyo kuna madhabahu ambayo na tutaongea hiyo sasa friday chay madhabahu ya aso ndiyo ilileta sauti ambayo ilifanya eliya kila siku aseme nataka kukufa bwana asifiwe sauti ambayo inamaliza huduma yako kuna madhabahu yake na katika majira haya ya restoration nataka tuwe na siri katika mio yetu bwana anasema mambo yote ya sri99 mambo yote ya siri ni ya mungu lakini yaliyofunuliwa ni yetu sisi pamoja na watoto wetu last friday tulisema let us deal with the altar that bring pain today i want us to deal with the altar that bring death maisha hayana mazao astoroth ni mungu wa kike Hivyo, andika hivyo, lakini I'll repeat that on Friday. mungu wa kike ambaye anahusika na upendo mambo ya upendo israeli kwa mungu wao ikakwicha mungu wa kike aliyeitwa astoroth akaachiria upendo wote na wakawa ya kwamba wanaabudu sanamu asubuhi saa sita mpaka jioni the voice of Jezebel jina lake ni kama chest. Chest ni kama kitu kizuri lakini ndani yake uovu imejaa sauti yote ilatayo kifo haitatoka mahali pabaya Hello. even uasherati mambo hayo yote wakati mtu anaingizwa yana utamu wake na pia roho wa cezebeli ni roho wa uongo na tutaombea biashara zenu maana kuna mtu anakuja sauti mzuri sana akikwambia mambo ya biashara yule, yule mtu anauza viatu ah, siku hizi naenda dubai na nini na nini na nini elfu nitakuletea viatu ninua 1200 oh roho yako inachotwa kabiashara ka kwanza kanakuja kabiashara kapiri kanakuja wakati sasa utakuwa umechaza ile inaitwa 0 chahiyo kamepotea umerudi za hii ndiyo sauti ya daan na kora inazuia musa kupereka watu katika nchi ya ahadi hii ni sauti ya tobia na sanbarati inazuia ukuta ijengwe katika jina la yesu we have come now to the the of our walls restoration in the process i want you to stand on your feet sitaki tuwe na wakati mwingi lakini nataka ninajua umenisikiliza vizuri leo nataka tu deal na huyu roho ambaye anazuia uendelee na huduma roho huyu anazuia uendelee kazi yako inakufa hauna mazao unajikuta mwaka, mwaka wa 2017 vile dilivyokuwa na kuna wakati unaenda duka yako unaona imejaa stock roho huyo ni lazima tutamwangamiza mwaka huu inuwa mkono sema bwana ni peneema ni sauti ambayo inatoka some various sources chukua sauti yako sasa uanze kuwabia bwana unasema ya kwamba hii sauti ambayo inaleta kifo katika nyumba hii sauti ambayo unajua hata swicide wakati huu wa covid-19 tunasema mambo ya psychology, tunasema mambo ya watu kuchoka lakini elewa katika msingi wa mambo yote kuna shetani ambayo